Hiki ambacho kimezungumzwa muda mchache ambao umekwisha kupita na kimeonekana pia wazi kabisa kwenye mipaka ya Urusi. Hii sasa pia hata mwenye binafsi ananifanya niamini ya kwamba huenda sasa Urusi na nchi za NATO huenda ikatokea hapo miaka ya mbeleni ama siku yoyote ikashambulia katika moja nchi za NATO. Na sema hivi pia kwa sababu ya kile ambacho kimeripotiwa muda mchache ambao umekwisha kupita, ambapo imeelezwa kwamba kuna moja pia ya nchi ya NATO imeanza kufanya mazoezi ya kijeshi karibu kabisa na mlango wa mipaka ya Urusi. Ni kilomita 100 pekee ambazo zinatenganisha mpaka wa Urusi na hii nchi ambayo inafanya mazoezi. Yani tuseme ni kama, nafikiri pia kwa ambao ni wataalamu wa kilomita mnaelewa kwamba naposema kilomita 100 naamini pia unapata taswira kwamba ni umbali mdogo kiasi gani, pia kwamba unaonyesha mazoezi haya kijeshi ya NATO yanafanyika karibu zaidi na mlango ama mpaka wa Urusi. Kwa hiyo pia naamini kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Urusi ikafanya mashambulizi pia, kama namna tu ambavyo watu wengi wa Ulaya wamekuwa wakisema kwamba Urusi iko tayari kuishambulia ama muda wote Urusi huenda ikashambulia nchi za NATO au nchi yoyote ya NATO huenda ikashambulia. Ndio maana pia kila siku tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba nchi nyingi za NATO zinajipanga zaidi kwa ulinzi, hasa silaha pia na kijeshi. Kwa hiyo muda huu utasikia pia hii nchi ambayo imeanza mazoezi ya kijeshi karibu kabisa, yani kilomita 100 kutoka mpaka wa Urusi na pale ambako pia mazoezi yanafanyikia. Kwa hiyo nakusihi kwamba pia nifuatilie tu mwanzo hadi mwisho, utasikia pia uchambuzi mpana kabisa kuhusu ripoti hii ya hichi ambacho pia kimezungumzwa. Na je, Urusi imesemaje? Basi pia utasikia hapa. Karibu sana katika undani wa taarifa hii. Usisahau tu kujiunga na sisi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari basi asante sana kuwa mwanafamilia wa JMTV. Katika hatua inayoonekana kuongeza mvutano wa kijeshi katika ukanda wa kaskazini mwa Ulaya, nchi ya Finland, mwanachama mpya wa jumuiya ya kujihamia NATO, imeanzisha mazoezi makubwa ya kijeshi karibu kabisa na mpaka wa Urusi. Jeshi la ulinzi la Finland maarufu kama FDF limesema ya kuwa mazoezi hayo yanajumuisha kurusha mizinga na makombora ya masafa marefu, yanafanyika umbali wa takriban kilomita 100 tu kutoka mpaka wa Urusi. Hatua hii pia imetajwa na wachambuzi kama ishara ya kuongezeka kwa utayari wa NATO katika eneo ambalo limekuwa kitovu cha ushindani wa kijeshi tangu kuanza kwa vita dhidi ya Ukraine. Mazoezi hayo yanayoitwa Northern Strike 225 yalianza Jumatatu ya leo katika eneo la mafunzo ya kijeshi la Rovajärvi lililoko kaskazini mashariki mwa Finland. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya FDF imesema zoezi hili linatarajiwa kuendelea kwa kipindi cha wiki moja, likihusisha mafunzo ya kurusha mizinga kwa kiwango kikubwa pamoja na matumizi ya mifumo ya kisasa kijeshi iliyonunuliwa na Finland katika miaka ya hivi karibuni. Zoezi hilo linawahusisha wanajeshi wa vikosi vya ardhini, walinzi wa mpaka pamoja na kitengo cha Poland chenye mfumo wa kurusha roketi nyingi MLRS, ambako ushiriki wa Poland ambayo ni mojawapo ya mataifa ya NATO yaliyo mstari wa mbele katika kujiandaa kijeshi dhidi ya Urusi unaonyesha kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi baina ya nchi wanachama. Kwa ujumla, zaidi ya wafanyakazi 2200 na magari takriban 500 ya kijeshi yanashiriki katika mazoezi hayo. FDF imesisitiza kuwa mazoezi hayo ni muhimu kwa kuimarisha uwezo wa kijeshi kukabiliana na hali ngumu za baridi kali, kwa kuwa eneo la Rovajärvi mara nyingi hupitia mazingira magumu ya theluji na joto la chini sana katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Luteni Kanali Kimmo Ruotsalainen, ambaye ni kamanda wa mazoezi ya Northern Strike 225, amesema kuwa zoezi hili pia ndilo kubwa zaidi la kurusha mizinga na makombora kuwahi kuandaliwa na Finland kama mwanachama wa NATO. Amesema kuwa ni fursa muhimu ya kukamilisha mafunzo ya vitengo vya kurusha mizinga na kuboresha utendaji wao katika mazingira halisi ya uwanja wa vita. Ni zoezi muhimu sana katika kuimarisha ujuzi na ushirikiano kati ya vitengo vyao, amesema kiongozi huyo ama Luteni Kanali huyo kwenye taarifa yake. Ameongeza kuwa wanataka kuhakikisha kwamba majeshi yao yanafanya kazi kwa uratibu na wana uwezo wa kujibu tisho lolote kwa ufanisi, hasa katika mazingira ya baridi kali yanayojulikana katika maeneo yao ya kaskazini.
FDF pia imeeleza kuwa mazoezi hayo yanalenga kuboresha ushirikiano wa pamoja baina ya vikosi vya Finland na washirika wake wa NATO, ambako kwa kuwa nchi hiyo bado ni mpya katika umoja huo, imekuwa ikizidisha juhudi za kuanisha mifumo yake ya kijeshi na viwango vya NATO. Kwa mujibu wa FDF, imesema mazoezi ya Northern Strike 225 ni mwanzo tu wa kipindi kikubwa cha mafunzo ya kijeshi kinachotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka. Jeshi hilo limesema kuwa miezi ya Novemba na Disemba itakuwa na ratiba nzito, ambapo takriban wanajeshi 20 kutoka jeshi la nchi kavu, jeshi la wanamaji na jeshi la anga watahusika katika mazoezi mbalimbali kote nchini Finland. Hii ni ishara ya kwamba Finland inajihamasisha kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha kuwa ina uwezo wa kukabiliana na tisho lolote, hasa kutokana na mabadiliko ya kiusalama yanayonukia katika maeneo yanayokaribiana na Urusi. Finland inashiriki mpaka mrefu sana na Urusi, takriban kilomita 1340, ambako kwa miongo mingi nchi hiyo ilifuata sera ya kutokuwa mwanachama mmoja wa kijeshi na ilitumia mfumo wa kutoegemea upande wowote kama njia ya kudumisha usalama na amani kati yake na Urusi. Hata hivyo, hali ilibadilika kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 2022, ambapo Finland iliamua kuachana kabisa na msimamo wake huo wa kihistoria na kutafuta wanachama wa NATO, ikisema ya kuwa vitendo vya Urusi vinaonyesha wazi ya kuwa mazingira ya usalama barani Ulaya imebadilika. Hatimaye mnamo mwezi wa 4 2023, Finland ikawa mwanachama kamili wa NATO, hatua ambayo ilihisiwa kwa undani na Urusi, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikipinga upanuzi wa NATO katika mipaka yake. Mwaka mmoja baadaye, Sweden, jirani kabisa na mshirika wa karibu na Finland, pia ikaingia rasmi katika NATO, ambako hatua mataifa haya mawili ya Nordic kujiunga na umoja huo imebadili kabisa ramani ya usalama ya eneo la bahari ya Baltic na kaskazini mwa Ulaya na kuongeza uwezekano wa mawasiliano ya kijeshi kati ya NATO na Urusi, ambako pia uhusiano kati ya Finland na Urusi umeendelea kuwa mbaya tangu kuanza vita na Ukraine, ambako Helsinki iliunga mkono vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi na baadaye kufunga kabisa mpaka wake na Moscow. Hatua hii pia iliathiri biashara nyingi ikiwemo utalii, ambapo kwa miaka mingi Finland ilinufaika na watalii kutoka nchini Urusi. Wachambuzi wanasema kwa kufungwa kwa mpaka kulisababisha hasara kubwa kwa Finland, hususan katika maeneo ya kaskazini na mashariki ambako biashara nyingi zilitegemea wateja kutoka Urusi. Hata hivyo, serikali ya Finland imekuwa ikisisitiza kuwa usalama wa taifa ni muhimu zaidi kuliko changamoto za kiuchumi. Katika uwanja wa kisiasa, rais wa Finland Alexander Stubb amejitokeza kama mmoja wa viongozi wakali zaidi wa Ulaya wanaoikosoa Urusi, ambapo Stubb amekuwa akipigia debe kuongezwa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, akisema kuwa ushindi wa Kyiv ni muhimu kwa uthabiti wa Ulaya. Hii imeifanya Finland kuwa ionekane kama mshirika madhubuti wa Magharibi katika mkakati wa kupambana na ushawishi wa Urusi. Inakumbukwa wiki iliyopita msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov alimtaja Stubb kama mtu ambaye kama mwewe wa kijeshi, akimaanisha kuwa ni kiongozi mwenye mtazamo mkali dhidi ya Urusi anayeunga mkono hatua za kijeshi zaidi dhidi ya Kremlin. Peskov ameendelea kukosoa uamuzi wa Finland na Sweden kujiunga na NATO, akisema ya kuwa kabla ya vita ya Ukraine kulikuwa na uhusiano mzuri kati ya Moscow na nchi hizo. Pia kwa mujibu wa Peskov amesema Finland na Sweden hazikuwa na tatizo na Urusi na badala yake zilichagua kufuta kabisa historia yao ya ushirikiano kwa kujiunga na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani. Amesema ya kuwa Urusi inajuta kuona jinsi mataifa hayo yamegeuka kuwa sehemu ya miundombinu ya kijeshi ya NATO, hatua ambayo kwa mujibu wa Kremlin inafanya mpaka Urusi kuwa hatarini zaidi kuliko ilivyokuwa miaka michache iliyokwisha kupita. Kuongezeka kwa mazoezi ya kijeshi ya NATO katika maeneo yanayokaribiana na Urusi kumekuwa suala linalowatia wasiwasi wataalamu wa usalama wa kimataifa. Kwa sasa Ulaya inaonekana kurudi katika mazingira yanayofanana na enzi za vita baridi, ambapo mazoezi ya kijeshi, maonyesho ya nguvu na ushirikiano wa kimataifa wa kijeshi vilikuwa vinaongezeka kila mwaka.
Finland kama nchi iliyo karibu zaidi na Urusi katika muundo wa NATO inachukuliwa na wachambuzi kuwa nguzo muhimu katika mikakati ya ulinzi ya umoja huo kuelekea mashariki, ambako pia mazoezi kama hayo ya Northern Strike 225 yanaonyesha kuwa NATO inatafuta kuhakikisha kuwa eneo la kaskazini halitakuwa na udhaifu katika ulinzi wake.